Piero Kwizera, tumekuta hapa kwenye uwanja wa Centre Jean Kamenge ukicheza mechi ya kirafiki dhidi ya timu ya hapa ya Centre Jean. Tutegemee nini? Tumeona kwamba kiwango chako kimeongezeka. Tuseme kwamba Piero Kwizera anafanya mazoezi yapi ili form iweze kupanda? Yeah. Kwanza nashukuru Mungu kwa sababu tumemaliza mechi tuko salama. Kama ukisi unajua siku zinaisha nimeongea, Piero Kwizera bado sijakuwa fit, sijakuwa 100%. Ningali napiganisha kurudia mforme yangu kutokana na matatizo nimekuwa nayo ya injury. Hivi nilifanya 5 mois chezi. Kama uko jwero unafanya hizo miezi 5 au chezi, lazima urudie nyuma tu. Sasa niwe ni mimi sasa kufanya kazi yangu, piganisha sana, nirudie kuforme kama kisi nikuwa mbele. Ni injury aina gani ambayo ilikuwa nayo? Nilikuwa na injury ya nyama ya paja. Ilikuwa inanisumbua sana, nilikuwa misuli. Ilikuwa inanisumbua sana. Yaani ilikuwa inajirudia. Nikaongea na daktari kwa Iski Gala kanaambia nipumzike muda wa kutosha. Nisiharakite na kucheza. Ndio maana nimekamata repo ya siku nyingi. Tunaona kwamba mwili wako umeongezeka na inajulikana kwamba pindi kama hufanyi mazoezi lazima mwili uongezeke. Ni mazoezi yapi ambayo unaenda kufanya ili mwili wako uweze kurudia nafasi yako? Yeah, kwanza ni kuzidisha mazoezi. Mtu mwanatoka kwenye injury lazima akuwe na bidii sana. Fanya mazoezi asubuhi na jioni. Na pia regime natakiwa, yani sana sana kuhusu chakula. Yani hygiene de vie yako ya unaishi nyumbani, kupumzika, ya chakula nye unatuma usinenepi tena, usibutina ukamata kilo kama zamani. Ndio niko nafuatilia hiyo regime na endelea kufanya mazoezi. Najua mwezi mmoja nitakuwa niko sawa. Miezi inayokwisha tuliona timu ya Asante Kotoko inasema kwamba Piero Kwizera hawakuweza kusikilizana na Kwizera Piero. Wameandika kwamba wanasema kwamba Kwizera Piero tayari sasa hayupo, hatukuweza kufurahishwa na kiwango chake. We hii kauli ya Tokoto unaiongelea vipi? Ya kauli ya Kotoko ilikuwa kwanza, cha kwanza ni tatizo ya management. Nilitoka Kigali najua naenda kusaini direct. Nikafika kule kocha mwenye ameniita na manager wangu hawakusikilizana vizuri, na kwa sababu ya Kigali imeandika nitafanya siku 4. Tulikuwa tuko na mechi na Rayon Sports na zani niende kufanya siku 4 juu na Kigali kwa najua naenda kusaini. Wakati nimefika kule wakaniambia nifanye mazoezi, nifanye try, yani test ya wiki 3. Sasa na Kigali imetuma barua ya siku 4 tu niende kusaini nirudie. Sasa hiyo siku 4 ilikuwa kidogo kwangu kufanya mazoezi kwa kuonyesha kiwango kizuri. Sikucheza hata mechi moja. Nilifanya mazoezi na walikuwa wako wanaandaa mechi za ligi. Zilikuwa zinafuatana. Sasa AS Kigali kaipigia manager wangu simu akamwambia nirudie kucheza Kigali sababu manager ameandika akasema kama ni siku 4 tu, sio wiki 3. Ndio ikabidi nirudie tena Kigali. Ndio shida nimepata kwa Asante Kotoko. Kwa kauli ya Asante Kotoko kusema kama wamekufukuza si yenyewe. Hapana, watanifukuza na sija sign. Nilikuwa nienda kwenye test. Na test yenyewe ilikuwa wiki tatu. Sasa ekipi yangu ikasema haiwezekani. Si mchezaji wetu sio akwenda kufanya test ya wiki tatu. Tunajua kiwango chake. Tunapatia siku 4. Kama mnaona mtu alizika na kiwango chake atarudie. Ndio shida nimepata kule Ghana. Baada ya corona ligi inaweza kaendelea nchini Rwanda, wewe bado una kandarasi na timu ya AS Kigali. Tutegemee kwamba ni kitu gani ambacho unachokwenda kufanya ili timu yako ya AS Kigali uweze kuifurahisha? Yeah, kitu chenye naenda kufanya sasa hivi ni kwenda kusaidia timu yangu. Hizi tatizo kwanza ya ugonjwa ya magonjwa yaishe. Najua itaisha kwanza nishakuwa form, nisha recupere. Pia naenda kusaidia timu yangu kwenye competition ya ligi ya coupe ya president ya kule Kigali ya Coupe de la Paix. Sababu ligi tuko nyuma sana, tuko kama wa mnane. Hatuna mategemeo kutoka wa kwanza ama wa pili. Tutatia nguvu zote kwenye Coupe de la Paix. Zoezi za Vijay Bahati zina msaada kwako? Yeah, zina msaada sana. So ni even na wiki mbili nafanya. Nilipunguka kilo 3 wiki mbili. Hiyo ni paa kubwa, ni avantage kwangu. Kila nikifanya mazoezi naenda napima kilo kutokana na vile nilikuwa nishakuwa na wakati niko majeruhi. Namshukuru sana Vivien.
Namshukuru sana anatusaidia, sio mimi tu, anasaidia wachezaji wengi. Wenye hii matatizo yametukuta tuko hapa Bujumbura. Timu ya taifa bado inakuhitaji. Tutarajie nini? Ya timu ya taifa, kwa kuhusu timu ya taifa siwezi kuzungumzia sana sababu ni mlango uko wazi. Kila mtu ni mchezaji mweko wa forme ataitiwa. Mimi kufanya kazi yangu, siku kocha Olivier au mwingine kocha ataona, niko tayari kusaidia timu. Najua lazima wataniita. Yeah. Asante sana. Asante. We'll be right back.